Hiki ni kipindi cha maisha historia. Edgar Chagwa Lungu, kuzaliwa Novemba 11 mwaka 1956, kufariki dunia tarehe 5 Juni mwaka 2025. Alikuwa mwanasiasa wa Zambia ambaye aliwahi kuwa rais wa 6 wa Zambia. Hujambo na karibu ndani ya kipindi cha maisha historia. Utasikiliza simulizi ya maisha ya rais wa zamani wa Zambia ambaye amefariki dunia mwezi huu. Huyu si mwingine ni Edgar Chagwa Lungu. Mimi ni Kanyisha Faustini, na katika safari hii nipo na mwanamajumui wa Afrika Mashariki Adrian Sabudema. Kifo hakina huruma. Kifo hakina huruma. Kifo kitaka kujua baya wa kifo. Iko hospitalini, utakuta wengine wanalia, wengine wana miguu tena, wengine wana vidonda, wengine wana vipele, wengine wana ukurutu, wengine wamezaa watoto wamekufa. Shauri yako wewe kifo kwa nini unatusumbua? Umezaliwa shauri ya kuishi. Ulimwengu bila watu si ulimwengu tena. Kifo hakina huruma. Kifo kulikuwa na baba yetu, kulikuwa tunamtegemea. Kifo amemchukua baba yetu, leo tunakwenda tunahangaika, hatuna mahala pa kulala. Wakati baba alikuwa yuko, wandugu walikuwa chungu tele. Leo baba yuko tena, wengine wanatusimama, wengine wanatufukuza. Shauri yako. Edgar Chagwa Lungu amezaliwa tarehe 11 Novemba mwaka 1956. Alikuwa ni mwanasiasa wa Zambia ambaye aliwahi kuwa rais wa 6 wa Zambia kuanzia tarehe 26 Januari mwaka 2015 hadi tarehe 24 Agosti mwaka 2021. Chini ya Rais Michael Sata, Lungu aliwahi kuwa waziri wa sheria na waziri wa ulinzi. Kufuatia kifo cha Sata mnamo Oktoba mwaka 2014, Lungu alipitishwa kuwa mgombea wa Patriotic Front katika mkataba wa Patriotic Front uliofanyika Kabwe kwa ajili ya uchaguzi mdogo wa urais wa Januari 2015 ambao ulikuwa wa kuamua ni nani atahudumu kwa muda uliosalia wa Sata. Katika uchaguzi huo alimshinda kwa urais mgombea wa upinzani Hakainde Hichilema na kuchukua wadhifa huo tarehe 25 Januari mwaka 2015. Lungu alichaguliwa kwa muhula kamili wa rais katika uchaguzi wa Agosti 2016 tena akimshinda Hichilema. Hichilema awali alipinga matokeo ya uchaguzi. Alifungua kesi katika mahakama ya katiba kufuta matokeo hayo mnamo tarehe 5 Septemba. Hata hivyo, mahakama ilitupilia mbali kesi hiyo kwa niaba ya Lungu. Lungu aliapishwa kwa muhula wake kamili tarehe 13 Septemba mwaka 2016. Mnamo 2021, Lungu alishindwa uchaguzi na kiongozi wa muda mrefu wa upinzani Hakainde Hichilema, ambaye huyu pia alikuwa ni mpinzani wake mwaka 2015. Lungu alizaliwa tarehe 11 Novemba katika hospitali kuu ya Ndola. Baada ya kuhitimu mwaka 1981 katika chuo kikuu cha Zambia, akajiunga na kampuni ya wakili ya Andrea Masie and Company mjini Lusaka, ambaye alipata mafunzo ya afisa wa jeshi huko Military huko Kabwe chini ya jeshi la kitaifa la Zambia. Kisha akarudi kwenye mazoezi ya sheria
na akaingia katika siasa rasmi. Mnamo 2010 Edgar Lungu alifungiwa leseni yake ya kufanya kazi za sheria na chama cha wanasheria wa Zambia. Hii ilikuwa ni baada ya kupatikana na hatia ya utovu wa nidhamu kitaaluma. Edgar Lungu alisimama kama mgombea huru katika eneo la bunge la Chawama katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1996, huku Christon Tembo na MMD akishinda kiti mbele yake. Baada ya kuundwa kwa United Party for National Development mnamo Disemba mwaka 1998, Lungu alijiunga na chama hicho. Baada ya kuundwa kwa Patriotic Front mwaka 2001, Lungu alijiunga na chama hicho na kusimama katika jimbo la Chawama kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2001 kama mgombea wa Patriotic Front, ambapo alimaliza wa 7 katika uwanja wa gombea 11 kwa kupata 2.42% ya kura zote. Katika safari hii ya simulizi ya maisha ya hayati Edgar Lungu, huyu ni Bwana Adrian Sebudema anaelezea safari ya siasa ya rais wa zamani wa Zambia Edgar Lungu. Asante sana ndugu mtangazaji. Bila shaka Edgar Lungu ni mmoja ya maraisi kabisa ndani ya bara la Afrika ambaye ameiongoza Zambia na alikutana na misukosuko mingi. Edgar Lungu ni rais wa 6 wa Zambia na tunamchukulia kama rais wa 6 kwa sababu kabla yake kumekuwa na marais wengi waliopita. Rais wa kwanza kabisa wa Zambia tunamkumbuka alikuwa ni Bwana Kaunda, ambaye kimsingi alitawala Zambia kama baba wa taifa tangu 1960 na mpaka 1991. Ni rais aliyetawala Zambia kwa muda mrefu sana kama baba wa taifa. Lakini baada ya Bwana Kaunda, David Kaunda, rais mwingine aliyemfuata alikuwa ni Bwana Frederick Chiluba, ambaye kimsingi alichukua nchi ile baada ya vyama vingi kuingia nchini Zambia, ambapo tunakumbuka mwaka 1991 ndo aliingia madarakani. Baada ya hapo rais wa 3 baada ya Chiluba tunampata kama Levi Mwanawasa. Lakini baada ya Levi Mwanawasa akaingia rais mwingine ambaye kimsingi ni Rupia Banda. Namba 4 huyo. Namba 5 akaingia Michael Sata, ambaye kimsingi hapa ndo tunaanza historia halisi ya siasa za kweli za Edgar Lungu. Kwa namba 5 akiwa bwana huyo niliyemtaja, lakini wa 6 ndo akaingia sasa kama Edgar Lungu. Sasa kwenye siasa na harakati za Edgar Lungu ameanza kama mwanasiasa rasmi 1996 ambapo aligombea kama mgombea huru katika jimbo lake la kuzaliwa la Chawama, na pale alipogombea alishindwa kwa sababu aligombea kama mgombea huru dhidi ya mpinzani wake ambaye anaitwa Christon Tembo aliyekuwa kwenye chama cha MMD, Movement for Democracy, chama cha MMD ambao kimsingi alishinda uchaguzi ule. Lakini kibaya au kizuri zaidi, Edgar Lungu huyu akawa ni kama mwanasiasa asiyeeleweka. Mwaka 1998 akajiunga na chama cha UPND ambao kwa sasa ndo chama tawala nchini Zambia, ambapo kirefu chake ni United Party for National Development. Lakini 2001 akajiunga rasmi na chama cha Patriotic Front ambacho mpaka anafariki alikuwa ndo yuko kwenye chama hicho, na mwaka huo 2001 aligombea tena. Lakini wakati anagombea alishindwa sana kwenye ule uchaguzi kwa sababu alikuwa wa 7 kati ya wagombea 11 na alipata kura 2.4 pekee kati ya 100%. Lakini hiyo haikumkatisha tamaa. Hii naikumbuka kwa watu kama kina John Pombe Magufuli, wakati wanagombea uchaguzi wa mara ya kwanza waligombea wakapata kura kidogo sana na 1% kidogo, lakini hawakukata tamaa. Hatimaye mwaka 2011 kupitia hilo jimbo lake la Chawama akagombea tena kupitia chama chake cha PF, Patriotic Front, na akashinda kwa mara ya kwanza kuwa mbunge wa jimbo la Chawama. Na baada ya kushindwa alionekana ni kijana machachari na mwaminifu, lakini pia mpambanaji, kwa sababu enzi akiwa jeshi alijulikana kama mtu ambaye ni mzalendo wa kweli. Na hapo sasa ndo akaanza kuaminiwa na marais wake, na hapo wakati anaaminiwa Michael Sata akawa amemwamini kuwa waziri wa mambo ya ndani. Lakini baadaye baada ya waziri wa ulinzi kujiuzuru akateuliwa kuwa waziri wa ulinzi, na ndo kipindi hiko 2013-14 ambapo Michael Sata aliyekuwa rais wa 5 baadaye wa 6 Edgar Lungu aliugua, na wakati anaugulia alisafirishwa kwenda kimataifa ama nje ya Zambia, maana alipelekwa Ulaya kwa ajili ya matibabu. Wakati anaondoka Ulaya alimwamini Edgar Lungu kubaki kama
rais wa mpito, yani acting president, huku makamu wake wa rais akiwa bwana Guy Scott ambaye alikuwa anamsaidia bwana Michael Sata ambaye ameuguria. Sasa wakati anauguria, bahati mbaya 2015 akafariki, 14-15 akawa amefariki rais huyo Michael Sata, na wakati anafariki sasa ndo hapo ikatokea kwamba makamu wa rais ambaye alikuwa ndo anatakiwa ashike madaraka, kipindi hiko rais hakuwa amemwamini makamu wa rais kwa sababu alikuwa amemwamini Edgar Lungu kama acting president. Kwa kilichotokea ni kwamba chama chake cha PF kikawa kimemchagua Edgar Lungu, kwa sababu tukumbuke katiba ya Zambia hairuhusu makamu mwenyekiti ama makamu wa rais kuwa rais moja kwa moja. Inabidi wao waingie kwenye uchaguzi. Yaani kama ilivyotokea Tanzania, John Pombe Magufuli hayati alivyofariki, tulimpata Samia Suluhu Hassan makamu wake kuwa rais, lakini kwa Zambia wanarudi kugombea watu waliopitishwa. Kwa hiyo wao wakampitisha Edgar Lungu kama mgombea kipindi kile, na pale ndo alipogombea na kuwa rais wa Zambia wa mpito mpaka mwaka 2016, ambapo baadaye tena akaja akagombea rasmi sasa kama mgombea wa chama cha PF na akamshinda rais wa sasa Hakainde Hichilema. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2011, Edgar Lungu akasimama tena kama mgombea wa Patriotic Front katika eneo la bunge la Chawama na kushinda kiti cha ubunge baada ya PF kushinda uchaguzi huo mwaka 2011. Lungu alikuwa ni waziri mdogo katika ofisi ya makamu wa rais. Baadaye akapandishwa cheo na kuwa waziri wa mambo ya ndani tarehe 9 Julai mwaka 2012. Alikuwa ni waziri wa ulinzi tarehe 24 Disemba mwaka 2013 baada ya Godfrey Bwalia Mwamba kujiudhuru wadhifa wake wa waziri, na akahudumu kama kaimu rais katika ugonjwa wa muda mrefu wa rais Michael Sata mnamo 2013-14. Pia akashikilia msururu wa nyadhifa kuu katika chama chake, ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa kamati kuu ya PF kuhusu nidhamu, na akawa katibu mkuu wa PF na waziri wa sheria mnamo tarehe 28 Agosti mwaka 2014. PF ni Patriotic Front ambacho ndicho chama chake. Kwa mara ya kwanza Lungu aliapishwa kama rais wa Zambia tarehe 26 Januari mwaka 2015 katika uwanja wa taifa wa Mashujaa katika mji mkuu Lusaka. Mwezi uliofuata Lungu alimlazimisha mkuu wa benki kuu kuondoka ofisini na kuahidi viwango vya juu vya riba. Alimteua Inonge Wina kama makamu wa rais wa kwanza mwanamke wa Zambia. Ni changamoto gani alizokumbana nazo wakati wa utawala wake kama rais wa taifa la Zambia? Nashukuru sana. Moja ya changamoto aliyokutana nayo ni ile ya mwaka 2015 ambapo siku ya wanawake duniani alianguka jukwaani, na hii inasadikika kwamba ni baada ya yeye kufanyiwa upasuaji mdogo kwenye mrija, ama tuseme mrija unaopitisha chakula maarufu kama esophagus. Kwa alifanyiwa operation kidogo ambayo baadaye ilikuja kumfanya aanguke jukwaani. Hii ilipelekea wanazambia wengi kuanza kudoubt kwamba rais wetu ni mbovu, hawezi kuendelea madarakani. Lakini baadaye alikuja kuwashawishi na kuambia ukweli kwamba mimi niko vizuri na nitasimama imara. Kwa moja ya changamoto kubwa aliyokutana nayo ni kidogo aangukie kwenye kukoswa imani na wananchi baada ya kuanguka jukwaani mwaka 2016. Lakini kwa upande mwingine ni kesi nyingi za huyu rais wa sasa aliyepo Hakainde Hichilema, ambapo Hakainde Hichilema kwa mfano uchaguzi wa 2016 alisadiki kwamba uchaguzi umeibiwa na yeye ameshinda, akafungua kesi nzito sana mahakamani, lakini baadaye mahakama ikaja ikaamua vinginevyo kwamba Edgar Lungu ndo alishinda uchaguzi ule. Hiyo ilimtikisa sana kwa sababu ilipelekea mpaka huyu rais wa sasa Hakainde Hichilema kufungwa jela na kutupwa korokoroni kwa sababu alisadikika kwamba ameshinda, na hili mtikisa sana kwa sababu wananchi wengi wa Zambia walianza kukosa imani na Edgar Lungu. Na tukumbuke kipindi hiki alikuwa ameshashinda muhula ambao kimsingi ndio ulikuwa wa mwisho kwake, kwa sababu 2021 yule aliyekuwa gerezani Hakainde Hichilema alikuja kumshinda. Kwa upande mwingine ilikuwa ni changamoto kubwa ya kiuchumi, ambapo uchumi wa Zambia uliendelea kuporomoka kwa sababu nchi nyingi zilikuwa zinaidai Zambia, ikiwemo China ambayo ilikuwa inaidai sana Zambia, ikapelekea mpaka madini mengi yakaanza kuchimbwa na China kama bure hivi kwa sababu walikuwa wanadaiwa deni kubwa na kulilipa ikawa vigumu. Mpaka nakumbuka Edgar Lungu akawa ametoa agizo mwaka 2015
nchi ile iwe inaombewa, na akaanzisha mchakato mkubwa wa viongozi wa dini kuwa wanaiombea nchi ile ya Zambia, kwa sababu uchumi wake unaporomoka na hawaoni njia za kwenda mbele wala kusonga mbele. Kwa upande mwingine ni kitu ambacho kimsingi kilikuwa ni itikadi ya ushoga, usagaji na kadhalika, ambapo mwaka 2019 alitikiswa sana na kushawishiwa kukubali ushoga, lakini alikataa. Akawa amesema kwamba sisi tunalazimishwa kuwa mashoga, lakini sisi hatuwezi. Ili mimi nionekane nimestaarabika, si lazima niwe shoga. Ili nionekane nimestaarabika, si lazima mwanamke awe msagaji na kadhalika. Kwa hiyo ni mitifuano mikubwa baadhi ambayo alikumbana nayo wakati akiwa ni kiongozi wa Zambia, lakini yote na mingi sana alishinda, ikiwemo ile kesi kubwa iliyokuwa inamwandama dhidi ya Hakainde Hichilema. Lakini pia hii ya ushoga na usagaji alikataa hadharani kwamba sisi hatuwezi kuwa wastaarabu kwa sababu ya kuambiwa na wazungu tuwe mashoga ama wasagaji. Kwa hizo ni changamoto kadhaa ambazo kimsingi alikutana nazo wakati akiwa anaiongoza Zambia. Lungu maisha ya ndoa. Alimuoa Esther Lungu mwaka wa 1986 na kupata watoto 6, akiwemo Tasila Lungu ambaye ni mbunge wa Chawama aliyechaguliwa mwaka 2021. Yeye na familia yake walikuwa kifuata dini ya Kibaptisti. Mnamo mwaka 2015 ilifichuliwa kuwa Lungu alikuwa akitibiwa nje ya Zambia. Mwaka huu 2025 Lungu alisafiri hadi Afrika Kusini kupokea matibabu maalum ya ugonjwa ambao haukutajwa. Kufikia Mei 2025 iliripotiwa kuwa hali yake ilikuwa thabiti licha ya uvumi kuhusu afya yake kuwa mbaya. Asubuhi ya tarehe 5 Juni mwaka 2025, siku ya Alhamisi, Lungu akafariki dunia baada ya kupata matatizo ya moyo kutokana na upasuaji aliokuwa akifanyiwa katika hospitali iliyoko Pretoria, Afrika Kusini. Edgar Lungu amefariki akiwa na miaka 68. Mapokeo ya Zambia kimsingi kwa utamaduni wa Afrika, hata kama mtu alikuwa ni wahovyo namna gani, wengi huwa wanasemea mara ya mwisho inabidi tumsifie kwa mazuri. Kwa hiyo kwa sababu Edgar Lungu alikuwa ni rais wa Zambia na kuna baadhi ya watu aliwagusa kimsingi, naamini lazima watu wameipokea kwa masikitiko makubwa. Japo kuna wale ambao waliumizwa naye, lazima huwa wanaumia ama wanafurahia kwa upande mmoja ama mwingine, lakini kwa busara ya Kiafrika na sisi tunavyoishi kwa ubuntu, lazima tuamini kwamba wananchi wa Zambia kwa namna moja ama nyingine wamepokea kwa masikitiko makubwa kwa maelfu yao ama maraki yao ama mamilioni yao kwa rais wao ambao amewahi kuwaongoza kwa kipindi cha mpito ambapo bwana Michael Sata alifariki, lakini kwa kipindi kingine walichomchagua 2016 mpaka 21 ambapo kimsingi alikuwa ndo rais wao. Lakini kivya kimsingi tukumbuke, ukiachana haya masikitiko, lakini pia namna walivyopokea mwaka 2023 baada ya yeye kuondoka 2021 akiwa kama kiongozi wa PF alijiondoa, na baadaye 2023 nyumba yake ilizingirwa, na wakati inazingirwa walikuwa wanasadikika kwamba wana mapesa mengi waliyaiba na mkewe. Kwa hiyo ilizingirwa na wakawa wamezunguka polisi, lakini baadaye wakawa wamemtuhumu na kesi kadhaa, na baadaye alivorudi kwenye siasa kwa ajili ya kuendelea kugombea 2026 mahakama ilikuja ikamzuia. Ni kimsingi ni kwamba Zambia kwa kuwa imeondokewa na kiongozi mkubwa, hatuna budi kuumia kama Waafrika wenzake, lakini kwa upande mwingine mimi binafsi naonelea kwamba wananchi wa Zambia wamepokea kifo hicho kwa masikitiko makubwa. Nalikuwa na mpenzi wangu amebatika kwenda ng'ambo, nalikuwa namsubiri kwa hamu, leo amerudi Tanzania. Tumefunga mpingo na maisha, mtoto wa kwanza tumezaa, mtoto wa pili akali tumboni, kifo kimemchukua mke wangu. Mwanangu analia kila siku, baba mama yupo wapi? Nashindwa la kusema, machozi yananitoka. Shauri yako wewe kifo, kifo hakina huruma. Kifo ni wa Baraka Mshehe, amekwenda Nairobi kutafuta maisha ya banae. Baraka
Baraka Mshe alifahamika sana katika ulimwengu wa muziki. Hata Ujerumani wanapiga rekodi za Baraka Mshe. Hata kicheza za ile Franco Tabule anajua Baraka Mshe. Kifo, mwanini umetukatili, kisubiri arudi Tanzania, muone sura ya mwisho, tumzike mwanetu sisi wenyewe, lakini kifo we, kwa nini hauna huruma? Kifo ni wa Bietito, kifo ni wa Ana Marie, kifo ni wa Mama Rome, kifo ni wa Lushiku, kifo ni wa Masia, kifo ni wa Mohamed Kipande, kifo ni wa Salumu. Kufikia hapa msikilizaji, sina la ziada. Kwa uchache utakuwa umefahamu historia ya rais wa zamani wa Zambia Edgar Lungu, ambaye umesikia taarifa za kifo chake mapema wiki hii. Mimi ni Kanyesha Faustini, nikutakie usiku ulio mwema.